KIPEPEO TV Dar es Salaam Tanzania, naitwa Elijah Beyeza. Tumemaliza ibada katika kanisa la Uamsho Pentecost, lakini ibada ya leo ilikuwa ya baraka sana. Napiga story na watu wawili watatu. Niko naye hapa Moses Kiwele, mwimbaji wa nyimbo za injili na ana vitu vingi ambavyo mtazamaji ungetaka kujua anafanya vitu gani na ana vipaji gani. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Amina. Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, unaitwa nani? Bwana, naitwa Moses Kiwele. Shukuru Mungu, leo tuko Uamsho Pentecost. Leo Uamsho Pentecost leo tumewasha. Napenda kuwashauri wale ambao hawajafika Uamsho Pentecost waweze kurejea jioni moto Uamsho Pentecost. Okay. Umesema una kampuni inaitwa Starshine. Labda kwa faida ya mtazamaji, ni vitu gani vinapatikana ndani ya Starshine? Ndani ya Starshine tuna matisheti. Ya tuna biashara mbalimbali ambazo tunazofanya. Starshine inapatikana na vitu vingi, kwanza kuna kusaidiana, kuna kubebana, ni tuna kitu kwanza tunachoangalia ni kuishi kujili watu wengine. Okay. Labda kama mtu ana kipaji lakini namna gani vipi hajaweza kukivumbua, mnaweza mkakiibua kipaji cha mtu? Umegonga engo nzuri, mtumishi wa Mungu Beyeza Beyeza. Mimi ninapoongea hapa ni manager pia wa Moon Studio za kushuti video na audio. Kwa msanii yoyote ambaye alikuwa anaona kama ana kipaji chake, tunaweza kukijua kipaji chake na tukamshuti na tukamrekodi na kumshuti pia. Okay. Tunapofika mwisho, labda toa namba zako za simu na useme ninapatikana wapi na mko wapi, na kama mtu anataka zaidi akupate wapi, YouTube unaitwaje, Instagram na mambo mengine tunapokuwa. Namba zangu za simu ni 0766 92 50 50. Narudia, ni 0766 92 50 50. Lakini Instagram nazo page nyingi sana. Instagram na page ambayo alimaarufu Dalaliwano TZ Kiwele, alimaarufu Moses Kiwele, alimaarufu Starshine, alimaarufu Tanzania Brokers. Hizo tatu ni page zangu ambazo nazomiliki mimi. Lakini ofisi zetu ziko Kinyerezi Kibaga, maeneo ya Songa Sekali. Ukifika tu Kinyerezi Kibaga ukapiga hiyo simu namba ambayo nilotaja hapo, utatupata kwa urahisi zaidi. Lakini YouTube tunatumia Moses Kiwele. Na mtazamaji, hii ni Kipepeo TV. Nadhani umemsikiza vya kutosha. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Beyeza. Hii ni Kipepeo TV. Asante.